kubisha mlango nilifunguliwa na the same girl mwenye nilikuwa najiuliza anafanya nini kwa my mom. Nilimuona nikashtuka, nikamuita na jina. Unafanya nini kwangu? Aliniambia niko na mimba 5 months. Na nimebeba twins. So my husband aliruka kwa kitanda, akaenda kumwangalia. So alirudi kwangu na hasira akaniambia unataka kuua Wanjiko na kumchoma, akaniwekelea makofi. So hakuwa amevalia. So kwenda kurudi kuvaa ndio anitoe nje, naye msichana akachukua kisu. Ukiangalia mikono yangu imejaa visu. Hata ni ngozi imefunika. Nilikuwa na visu mingi sana hadi huko. Hello and welcome to today's episode. Our guest today was willing to fight for her marriage, but she woke up one day and learned that her beloved mother-in-law had already found another girl for her husband. What are some of the issues that led to these happenings? Well, before I let her tell us the full story, my people in diaspora, I come bearing good news. For each time you'd love to send money back home, use TapTapSend to get the best exchange rates, 0 transaction fees, and instant transfers to your bank account or M-Pesa. Use our promo code TUKO254 to get $20 bonus for your $50 transaction or more. To get started, use the link on our pinned comment below. Karibu sana kwa channel yetu leo. Ukiangalia ile kamera, unaweza jintroduce kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza. Okay. Kwa majina yangu naitwa Margaret Wajobi. Lakini wengi wananijua kama Maggie Hope Davis. Kwa mtandao najiitanga Maggie Hope Davis. Na nimetoka Mlima Mount Kenya. Nimetoka Kirinyaga, nimezaliwa Kirinyaga, nikasomea Kirinyaga. Kila kitu yangu ilikuwa Kirinyaga mpaka wakati nilikuja Nairobi. Yes. Maisha kule Kirinyaga ilikuwa aje? Maisha ilikuwa poa, juu nililelewa tu kama watoto wengine wale. Na nikalelewa vizuri, nikasoma vizuri, but nilifika class 8 sikuendelea na masomo kwa sababu kwetu kulikuwa na ile mambo ya kitambo. Kulikuwa na ile mind inaingianga watu ya kwamba msichana si lazima aendelee na masomo. So my cousins wenye walikuwa mbele yangu wasichana walipata watoto kama wakifanya mtihani ya class 8. So even my parents were like hata yeye akimalizia class 8 atapata mtoto. But mimi nilikuwa napenda masomo sana. Nilipofanya class 8 nikapata B+, nikaitwa National School Kabale Girls that time. But sikupelekwa shule. So nikiwa pale, nikingoja mambo na shule, nimepita siwezi rudia. Ikawa kuna mtu wa familia saide ya akina mama kwenye mamangu ametoka. Ako Nairobi na anatafuta msichana. So walisema niletwe Nairobi watafute pesa. Juu sasa sikupata mtoto. So ikasemekana nikuje town. Nimshikirie kabla apate msichana wa job. So yangu ilikuwa kumshikiria tu. Na nikakuja, nikamshikiria. So tukingoja pesa ipatikane. But till today, Pesa haijaitosha. Pesa haijaitosha ya kwenda shule. Na mimi na masomo, tukafikishana hapo. So nilipokuja pale nilikaa for 2 years. For those 2 years, tukaanjuana na jamaa fulani. But venye cousin yangu sasa alijua, alikuwa far cousin pande ya kina mama. Venye alijua, akasema nirudishwe home, bado mimi ni mdogo. So kurudi home siwezi endelea na masomo, but huyu jamaa alikuwa bado wa familia ya kina bwana ya cousin yangu. Alikuwa far cousin bado. So ile time ilisemekana nipelekwe tea room ndio ni home, yeye ndiye alinipeleka huyo kijana na akanibaia phone. That time nibaiwa Sony Ericsson hiyo ofa hii kubwa. So communications tulikuwa tuna communicate. Tulipofika after kukaa home for 1 week ikasemekana atakuja. Alinipigia akasema anakuja ajiintroduce juu alikuwa serious. At that time nikikuja Nairobi
nini nikiwa 16 years. Class 8. Class 8. Nilifanya nikiwa 15 years. Nilikuwa 14 years, juu nilikaa 2 years, niliolewa na 16 years. Yeah, and I was big. Mimi mwili yangu ni kubwa kutoka kitambo, but miaka ilikuwa kidogo. So venye alikuja mimi niliambia my mom ya kwamba niko na mgeni. Na akasema ni sawa. So venye mgeni alikuja mamangu alisema hapana. Kama ni mgeni wa aina hii, bado wewe ni mdogo, tunakutafutia pesa urudi shule. But in my mind ilikuwa ya kwamba for 2 years mjatafuta pesa. How come sasa mnatafuta pesa? So mimi nilitafutia njia yangu ya kurudi town. But yeye hakuwa anataka mali nitatafutwa. Yeye alikuja mpaka home tena after another week, na hakukuwa na watu home. Kulikuwa na mashakaya na hapo home. So my mom hakukuwa. Tulipata shosho tukamwambia ya kwamba nisitafutwe, nimeenda Nairobi na tumeenda na huyo jamaa. So yangu ilikuwa open, si kujificha. Si tukakuja. Venye tulikuja kukaa, sasa umeolewa. Niko na 16 years. Hakuna kitu nilikuwa najua kwa doa. So I was like, sasa nimeolewa. Kwa mind yangu ilikuwa venye tu tunakaanga home with my sister, my brother, my dad. Life tu ni hivyo, but nikapata ni different. So after kukaa kitu 3 months, one day nikiamka morning, niliamka kama siko poa. Kwenda kushuka tu kwa bed ninasikia tu dizziness. Kidogo tu kabla hata niseme siko poa, nilikuwa chini. Nilisikia uchungu mingi sana kwa tumbo, then nikaanguka. Kutoka hapo sikujisikia tena. Nilijipata hosi. Wakisema ni emergency, nipelekwe Kenyatta. Kufikishwa Kenyatta wanasema ni emergency na nikafanyiwa CS. Sasa mimi sijui ni CS, sikuwa naelewa CS ni nini. So inamaanisha after 3 months ulikuwa already pregnant. Yeah. So after kutoka theater ndio daktari alikuja akaniambia ati nilikuwa na ectopic pregnancy. Na ectopic pregnancy haiwezi kulia hapo kwa kukua hapo kwa ovarian, kwa tube. So ndio ili burst. Na akaniambia ya kwamba my uterus is damaged. 98% iko damaged. So kupata mtoto tena ni shida, na akaniambia ya kwamba wametoa fallopian tube ya pande ya light. So nimebaki na fallopian tube moja. Uterus wamejaribu kuifanya repair, but ni 50-50. So tulienda home. After kupona sasa ni kungoja, si conceive tena. Tukaanzia sasa safari ya hosi. Nilipata ngaina mmoja na alijaribu sana kunitibu hadi ilifikia mahali ya kuniambia ya kwamba it's hard, ni ngumu sana kupata mtoto tena. But alipokuwa ananipatia tu mandawa ya kujaribu hiyo fertility ipande, ikawa Kenya kuna madaktari wanakuja kutoka ng'ambo, wanakuja kufanya research. So yeye aliniita Kemri, akaniambia ndio anataka nisaidike, anataka wafanye research na mimi ndio waone kama kuna vile naweza fungua the other tube. Juu picha ilikuwa inasema the tube is blocked, totally blocked. Na wakasema sitalipa kitu yoyote juu ni research wanafanya. I thank God ilifaulu. Walifanya vyenye wanaweza na can block the tube. After some month nilijipata niko tena na ball. Na nikafurahia sana. Na nikambeba hiyo mimba. Na kufikia hiyo mimba nilibeba hadi 7 months. Nikapata complications. Juu nilianza kusikia tu uchungu kwa kitofu. Alafu tumbo imekuwa ni kama lead kabisa. Kwenda hospitali wakasema ni emergency. After scan, daktari akasema mtoto mwenye nimembeba ni mgonjwa sana. So they have to save my life. Mtoto ni mgonjwa. Na hiyo mtoto hata akitoka kusurvive ni ngumu. So walianzia kutimbu ile infection ilikuwa inafanya nisikie kitofu uchungu.
Na after 2 weeks nikiwa hospitalized ndio walifanyia CS tena. Wakatoa mtoto, but I was psychologically prepared ya kwamba mtoto si lazima make. Wako na haja na mimi. Na after kufanywa upasuaji walipata mtoi. Yani hata wao walistuka, juu walikuwa nafikiria watatoa mtoi ya pass. Mtoto hakukufa, akawekwa nursery. But nilifichwa kuona huyo mtoto. After 4 days, babake ndiye alikuwa anaenda kuona mtoto, namuuliza mtoto wako anje, akaniambia we, mtoto wako but ni mgonjwa sana. And I was like, ni mgonjwa wapi? Na ulisia daktari wananiambia hapana. So venye ni insist, nililetewa psychiatrist aniongeleshe. Then counselor akani prepare psychologically that yule mtoto na demand kuona hayuko poa. After 4 days ndio nilipelekwa nikaona mtoto. Juu huyu psychiatrist alikuwa ameniprepare, ananiambia ya kwamba Magi, mtoto wako ni mgonjwa sana. Na sisemi hivi ndivyo mtoto wako, but what if tutaenda upate huyo mtoto ulimi yote iko nje, ama umpate akona spine bifida, yani amefunguka shimo huku kwa spine, ama upate kichwa imefunguka mbongo yako iko nje, utamkumbali? And I was like, if atola ako uhai nitamkumbali. So nilipelekwa nikaona mtoto. So mind yangu ilikuwa akinitaenda nipate mtoto wangu ulimi ikiwa nje ama ubongo. So venye nilikapata kakosawa kako kwa oxygen, kamefunganishwa kutoka hapa kakosawa kamefunikwa. But kutoka hivi kurudi chini amewekewa kikitu imefunika hapo yote, imecover pande yote ya tumbo. Ndio walifungua. Walipofungua nilishtuka nikaanguka. Juu nilipata mtoi nyama, yani nyama zote za tumbo ziko nje, wakasema ati inaitwa omphalocele. Na watoto 98%, yani 2% wanasariangwa na hiyo kitu, abnormality, unaweza pata mdomo iko nje ama kuna place tu haikukomaa vizuri akiwa kwa tumbo. So mimi nikaanzia safari ya nursery. Sasa unaenda unachange mtoto ako kwa machine, atolewi hapo. Huyo mtoto alikaa, but the more alikuwa anakaa, the more alikuwa anaendelea kukua mdogo. Yani unaona sasa huyu mtoto anyonyi, unamkamulia kadogo, anapewa kidogo, wanajaribu kuangalia kama ile matumbo itafanya kazi. So anaweza kunywa maziwa leo, akae wiki mzima ni drip tu anawekewa. So na alafu anatumia madawa mingi. After 2 months nikiwa hospitali na mtoto, nikaletwa mtoto kwa ward na tukakuwa discharged. That time hakukuwa na diapers, ni napkins. So unaenda na mtoto home na ile kidoda bado yuko kwa tumbo juu wamesema waliweka kihudi ingine inafunikia hapo, but venye tumbo iko alikuwa amefura kitu ingine hapa mahali hiyo nyama imekaa. So akikupumua ulikuwa unaona hiyo kitu inainuka juu, then iko ni kidoda. So hapa chini ukifunga napkin inachomeka, inaingiza infection ndani. So mtoto alikuanga na infection each and every time wako na infection. Andi akaenda ikafikia place turudi hosi tena. Kurudi hosi, tulifika hosi wakasema mtoto hata hapumui vizuri, wakampeleka ICU. Huyo mtoto nilikaa naye for 4 months tena hosi. Okay, for 2 months tena. Nitoka akiwa na 2 months, so nikakaa tena 2 months. Alipotoka ICU nikaletewa yeye hapo, tukakaa na yeye like 1 week. But daktari waliita watu wa familia, mimi hawakuniambia chochote. Wakasema ya kwamba huyu mtoto ni siku anamuhesabia, ni ngumu sana kusurvive. But mimi daktari wakikuja walikuwa wanasema ya kwamba hata mko karibu kwenda nyumbani sasa. So mimi nilikuwa nasema, daktari ananiambia vizuri sana, mtaenda home, but after 2 years huyo mtoto atafanywa upasuaji, kila kitu iwekwe mahali pake. So familia inajua mtoto hata survive. Daktari wamesema ya kwamba lungs zimekulika, zimeisha, sijui kidneys, kila kitu yake, strong organs ziliaffectiwa na infection, na
hayuko, yani ako lakini ni kama anaenda tu, yani wanangojea simu yake nini saa yake asimike tu. So one day nikiwa na huyo mtoto mimi niliamka nikapata mtoto huyo hayuko, na hivyo ndivyo mtoto alipass na tukampeleka home the same day juu familia yani ilikuwa familia funny kwa sababu hawako wanapatiana time. Ni mtoto amekufa, hakuna mambo ingine, ni saa hii tunakiria bill, tunakiria mochari tudungiwe mwili, ni kupeleka, yani ni kama kutupa tu. Tukapeleka mtoto, tukazika na tukarudi home. So mimi nilikuwa naambia mom jioni, that time hakukuwa na simu mingi. It was back 2001. So nikupigania simu, ambia mom mtoto alipass, tulimsika jana, iko hivi na hivi. So watu wa home wanakuja kama kila kitu imefanyika na imeisha. So tukiwa pale sasa nikuulizana tu maswali, ni nini shida? Tukakosa shida yoyote ya kutatua. So nikakaa nikapona, tena nikakuja kupata ball after 1 year. Venye nilipata ball I was like sasa maybe ni venye nilikuwa nimekaa, maybe ni venye tube ilikuwa imefungika, maybe unaona sasa ile kujipatia nguvu. Huu ni kisaa atakuwa sawa. Hiyo mimba nilibeba for 8 months. Nikapata false labor. Kupelekwa akasema ni emergency. Nikafanyiwa CS sasa ya 3. Kufanywa hiyo ya 3 huyu mtoto alikaa only that night. Ati yako na distress, amewekwa kwa machine. So asubuhi yake ukiamkia kuulizia mtoto wako wapi, naambiwa Magi, hata mimi niliinsist niende nursery. Wanasema hapana, usiende nursery, juu kidoda bado ni fresh. Kaambia acha niende nione mtoto wako aje. Juu mimi nilikuwa na ile iga ya kujua ako aje. Nimezaa mtoto normal, yani nataka tu kumuona. And mali nilienda kuonyeshwa mtoto, mimi nilionyeshwa mtoto kama amekufa. Wakasema hata alikuwa na distress. And I was like, si ako sawa huyu, hata hana shida, amekufa nini? Sasa tukafikia place ya kuulizana sasa kama familia ni nini. Sasa hiyo hao ni watoto 3. So nikapata stress. Stress ilinikonka sasa vibaya sana. To an extent kujisahau. Nilikuwa najisahau kabisa. At this point uko how old? At that sasa nilikuwa niliolewa nikiwa na 16, 17, 18, 19, nilikuwa kitu 19 years. Nilifikia place ya kujisahau, yani hata kukula unakubushwa tu na umekula. Yani akili imeenda ikaenda kabisa. So in that duration sasa daktari walisema siwezi tumia family planning yote kwa sababu niko na fallopian tube moja, na venye sasa nilipata ile shida ya uterus inaweza cause problem nyingine. So mimi nikiwa pale sasa hiyo time juu ya stress nikawa ni kama mtu ako na depression kabisa. Nilikuwa napata ball inatoka. Kapata ingine inatoka. Ikatoka 3 kama zimefuatana. So daktari bado ananiambia kwamba sasa CS hiyo walikuwa wanasema ni 3. Umefanywa operation 3, sijui tutafanya aje, uwezi fanywa ingine. Lakini daktari ananiambia hapana Magi. Vile tu umejitolea na umejaribu, hata kama ni mtoto mmoja, wacha tu risk. So nilipopata mimba ingine ikasemekana itafungwa. Ile time nilienda kufungwa daktari akasema haoni shida yoyote, hakuna haja ya ifungwe. Hiyo mimba ilikuwa nilipoenda kujifungua sasa after 8 months and 1 week, ile uchungu sasa unaona ufikishange kama umepasuliwa kufikisha term inakuanga ngumu juu uterus ina sense mahali tu ulipasuliwa. Nilienda nikapata mtoi. Nilipopata mtoi alipelekwa nursery. So mimi nikaanzia kuona ya kwamba nursery ni kama watoto wanakufanga. Kwa nini amepelekwa nursery? Ati yapumui vizuri. Sasa nikaluso upata kabla sijamuona. Yani mpaka nikapata ile phobia siendi nursery. What if nitaenda? Unajua unafikanga daktari wanakuulizia au manasi wanakuanga kwa reception. Wewe ni nani? Baby Margaret. Sawa. Eka hapo tukuitie matron. Ukisikia tu hiyo kitu unajuanga ni past tense. So nilipofika wananiambia mtoto ako nursery lakini mtoto hayuko sawa. Ako tunajaribu but wacha tungoje tu Mungu. After 3 days nilienda kitu saa 10 sasa
Na huyo nilikuwa nakamulia maziwa. So nilienda kukamua, daktari akaniambia, Mage, uliona venye uliacha mtoto masaa ya lunch? Alikuwa aje? Sikuacha akipumua poa. Okay, tulijaribu. Hiyo siku anangojea amalizie statement. Kashindwa. Kwenda kutoka wakanishikia. So me I was like, eat life hapana. Nilikuwa nimepatiwa to last chance na daktari. Na sasa imefanyika hivyo. So I was afraid hata kupiga simu niwaambie venye imehappen. Juu sasa watakuja tu waseme tupeleke mtoto nyumbani na tumsike. Yeah. But walipigiwa simu na management wakakuja. Wakafanya tu ile kitu tena. Ni kulipa hapo hapo na kupeleka mtoto home. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza roho. Nilikuwa yani nasikia yani hawafai kufanya, wanafaa kunipatia time, nikubali imetendeka, nimwone mtoto wangu, hata watu wetu wakuje, but wao ni kwenda tu akiendanga. So ni kama nilikuwa nimewachosha. So my mother-in-law, that time ndio niliona true colors. My mother-in-law alikuwa ananipenda ile, angefanya kila kitu. But remember, hapo nyuma kidogo, venye nilikuwa na mimba ya 5 to 6 month, kuna msichana alikuja kwa mother-in-law, na nikashindwa, mother-in-law ana mtoto mdogo. Huyu msichana amekuja anafanya nini kwa mother-in-law? Mlikuwa mnaishi kwa the same compound? Tulikuwa tunaishi same estate but not si far sana. Na venye mtu anatembeanga walk na ile biashara tulikuwa tunafanya that time ilikuwa family business So si kushughulika sana, but in my nini wanafanya huku, but si kitu ilinisumbua. So after kukaa nikiwa pale kwa bari ya mtoto wangu, my mother-in-law alikuja. Akaniambia, Mage, umejitolea sana. Umeona sasa tumejaza makamburi kwetu. Uko na nguvu sana. Lakini kuna kitu nataka kukuambia. Ukizaa mtoto mwingine akufe, unjue mahali utapeleka. Juu kwetu hatuko ready kuchange our own. Yani hatuko tayari kuchange kwetu ikuwe ni mashamba ya kaburi. And I was like, how? Na huyu ni mtu mwenye tunakulanga na yeye. But akili yangu ikaniambia ya kwamba my mother-in-law hata yeye amefiwa, hiyo kitu inamsumbua, so sikumbeba. After kumalizia kila kitu kwenda home, kurudi sasa Nairobi, kwa hakukuwa far away na Nairobi. So kukuza my husband akamwambia ya kwamba, mom, itambidi ukae na Magi, ndio kesho niamkie job, niende niseme venye mambo imekaa, alafu sasa nirudi. My mother-in-law alisema hapana, mtu aende akapikiwe na bwanake. Si tukaenda kwetu. So asubuhi my husband aliamka akapika chai, akaweka kwa thermos, akapika uji, kuna matunda, kuna raibena hapo, ruko seed hivi. Akatoka akaenda akapikia Madhi, akamwambia, mimi nimetoka mama. Na Magi yako peke yake. Mniangalilie yeye nifike job alafu nitarudi baadaye kidogo. Mama alikuja. Hapo ndio niliona kumbe huyu hakuwa amefiwa, kuna kitu iko ndani yake. Aliniambia, unaona venye umenunuliwa vitu za kukula huku na umepikiwa hadi uji imejaa kwa thermos. Hii uji na hizi raibena na hii matunda hautatumia, itatumiwa na mwenye atanisani kue. Mimi nataka kusaliwa. And I was like, nani anakusaa Madhi? Madhi aliongea vibaya sana, alafu akabeba zile vitu akatoka nayo. Akapaka. Aliniambia maneno ya uchungu sana hadi nikafeel siko worthy kuishi tena. That time mind yangu ikaingia na ikaingiwa na suicidal thought. Na nikaplan venye nitajiua. Na ikakuwa ni hivyo na hakuna kitu ya kuchange. Remember niko peke yangu, mtoto amekufa, hii ni kidonda, niko na maumivu, masiwa imejaa kwa matiti, yani kila kitu ni uchungu tu. Sina mtu wa kunishikilia. Nilitoka tu nje hivi kama nimejikokota, nikapatana na katoto. Nikakatuma kwa duka, akanibaia rat tuwili. Kakuja nikakoroga na nikakunywa, so I was nikarelax sasa, nataka tu nikufe, hakuna kitu kingine.
Remember simu kupiga lazima itumanwe ile ngambo ingine, mamangu afikiwe ndio anikujie. Nikaona ita take long. Mimi nikalala. Imagine sikukufa. Ilifikia sasa masaa ingine nasikia mtu ananiita. And I was like, hey, kumbe bwanangu ananipenda hivi yake. Yaani amepata nimekufa naye akajiua. Nilimuulizia tu hivi akaniambia kukufa, kafuruta glasi nikamwambia mimi nimekunywa sumu. Alinibeba akanipeleka hosi. Kaweko pipes za kutoa. Ikatoka. So alipoenda kuulizia mamake what happened, ameniacha hosi, mamake alisema ati nilimtukana sana. And I was like, mimi nikakutukana, nguvu ya matusi. Nimetoa wapi? Mtoto wangu tumesika, hii ni kidonda, sina nguvu mimi. My mom akakuja akasema kwake anataka mtu mwenye atamzaa. So after hapo bwanangu aliniambia ya kwamba anataka anipeleke kwetu home, mamangu anipikie, niongeleshe, at least nitulie. Na naogopa kuniacha kwa nyumba. So alipoenda, kumbe kuna mkutano ingine iko huko. Kasini yake ndiye alinipigia simu akaniambia, Magi, inasemekana hivi na hivi na usikubali kupelekwa kwenu, juu unapelekwa for good. Bwanangu alipokuja, alikuja na gari. Sasa nikasema hata nikikataa kwenda, lakini bwanangu hawezi nifanyia kitu kama hiyo. So aliniingisha kwa gari na nikapelekwa mpaka home. Kufika home akapatia my mom 6K. Kamwambia umpikie na nitakuwa nakuja every weekend. Sasa jioni venye unafikirianga acha nipige simu nisikie kama walifika. Mimi nilipiga simu ikakuwa mteja. Nikasema pengine ni moto. Kesho yake nikajaribu haikuingia, kesho ingine haikuingia. So alienda na akatupa line. Ile simu yenye umepokea kutoka kwa kazini ya bwanako ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema nisikubali kwenda home. Juu ananipeleka for good home. Sitawahi rudi. Unafukuzwa sasa kwako. So venye nilisikia simu yake haingii, ile mambo kasini yake alikuwa amesema sasa ikaingia kwa mind yangu. So ilikuwa ni ukweli. Ni sawa, but nikakuwa na denial ndani yangu. Niko na job, nilikuwa saa hiyo nilikuwa na boutique kubwa sana worth 500,000 that time. Ni amekufungulia? Hapana. Ile pesa yangu nilikuwa nimefanya kwa nikiwa housemaid, ndio nilikusanya nikaingia kwa chama, nikakuja mpaka nikaweka hiyo job. So mimi nilikuwa na fight against my business. So after 1 week nikapigiwa simu na jirani yangu. Huyo ndio alifanya nione ni serious. Kaniulizia, Magi, kwani ulienda wapi? Huku kwako kuna mtu anavalia nguo zako na anafungua job yako. Kichwa ikaruka. Job yangu hapana. So nilipanga tu na mind yangu nikaambia mamangu kesho sikuwa nakumbuka. Nafaa kukua Kenyatta by 8. Waangalie scar. Ni sawa. Sasa hiyo time ilikuwa utafutiwe nduthi. Nduthi zilikuwa kama 2-3. Uchukuliwe saa 10, upelekwe huko stage kubwa. So by 6 mimi nilikuwa Nairobi. Kubisha mlango nilifunguliwa na the same girl mwenye nilikuwa najiuliza anafanya nini kwa my mom. So hata ile time unakuja kuangaliwa umepata mtoto wa mwisho, mother-in-law ashaanza kubond na the new wife. Na anaishi na yeye kwake. So venye nilimuona nikashtuka, nikamuita na jina. Unafanya nini kwangu? Aliniambia niko na mimba 5 months. Na nimebeba twins. Kasi yako ni kusalia tu chini watoto wakikufa. And I was like, God, sina nguvu ya kubishana na huyu. Nilimshika tu hivi nikamuondoa kwa mlango, mimi nikapita ndani. Nikaenda mpaka bedroom nikapata bwanangu. Sasa amesikia kuna watu wanaongea, but ako kwa bed, hajatokea kwa bed. Kitchen kuangalia kulikuwa na kitu kwa jiko. So kwenda kuingia kwa bedrooms, kitchen na bedroom, milango ilikuwa imeangaliana hivi. Kitchen iko pande hii, bedroom iko pande hii. So kwenda kuingia kwa bedroom, huyu alikimbia akaingia jikoni. Mind yangu ikaniambia tu kuna kitu mbaya nataka kufanya.
Juu mind yake ni kama alikuwa amearatua ya kwamba huyo venye ameenda hata irudi huku. Na we are done with her. Huyo hata haikuja huku. So alafu ameniona. Madhe mwenye anampeanga nguvu hayuko. So mimi niliingia, nikaenda kufunga mlango ndio niongee na huyu bwanangu. Niliona tu kitu imekuja. Kulikuwa na masiwa kwa jiko, ilikuwa morning anatayarisha breakfast So mimi niliona kitu inanikujia, nilifunga tu mlango. So venye alimwaga hiyo masiwa na ilikuwa imechemka kwa jiko, iligonga mlango ikamrudia mwenyewe. Alikuwa amejifunga tu leso. So alipiga nduru juu, alichomeka akafanya hivi, alitoka na nyama. Ikasemekana ni mimi nimemchoma na ni mimi na singejitoa hapo. So my husband aliruka kwa kitanda, akaenda kumwangalia. So alirudi kwangu na hasira akaniambia, unataka kuwa Wanjiko na kumchoma na unajua wewe ndio unasanga watoto wakikufa. Akaniwekelea makofi. So hakuwa amevalia. So kwenda kurudi kuvaa ndio anitoe nje, naye msichana akachukua kisu. Ukiangalia mikono yangu imejaa visu. Hata ni ngozi imefunika. Nilikuwa na visu mingi sana hadi huko. Nikadungwa visu, alafu sasa sina nguvu. The more damu inatoka, the more nguvu inaisha juu. Nikaone 2 weeks kutoka nifanyiwe CS. So bwana after kuvalia alinikujia, akanishika, akanigonganisha na ukuta. Yani alinigonganisha na ukuta, nikasikia ni kama kichwa imefunguka, nikaanza kunose bleed na mapua. Akaniambia Eli ukufe uniondolee shida. Aliniinua teke ya tumbo. Aliinua tumbo, aligonga tumbo akatoka na nyama zangu za tumbo hivi. Tumbo ikafunguka juu. Nilikuwa nimefanywa CS ya hivi. So after kugonga ilitoka na matumbo yote ikatapakaa. So damu inatoka kila mahali. Mimi nilishtuka. But mind yangu juu ya huyu mtoto wangu alikuwa na omphalocin. Daktari alikuwa anasema kuna gloves nilikuwa napewa na vaa ya kwanza na ya pili na hii nyingine ya juu just in case nigusane na hiyo matumbo haita affect. So daktari alikuwa ananiambia matumbo haishikangi na mkono. So mimi sikushika matumbo na mkono. Nilijikokota nikachukua kitambaa hivi nikafunga. Tuta kujifunga mimi mwili iliisha nguvu. Nilisikia tu naenda, yani nimeenda. Nilijipata nimeanguka. Lakini na huko ndani nilikuwa nasikia vile watu wanaongea, but ile kitu nilisikia tu ni Mom, Mage alikuja na nimemuua. So mimi nilikuwa najaribu kuinua hata mkono niseme sijakufa. Ilikuwa familia iko na pesa kabisa. So walipitia post, ilikuanga tu hapo, wakahongana huko na wakakuja na askari. So askari wakikuja walikuwa wanakujia nini? Maiti. Juu mimi na strain nataka niwaambie mimi sijakufa, but hata mdomo neno moja yesi toka. Mikono imefura sasa siwezi jiinua. Alafu hiyo commotion ikafanya watu kwa plot kama ukosa si wamesikia kuna kitu. After kuona askari si wamejaa. Sasa kutolewa kwa nyumba ilikuwa shida. Juu watu wana demand. Wajue ni nini inaendelea. So wale maaskari walikonku wakapiga juu kama 3. Nasikia sasa nikiwa na huko ndani watu wakatapaka, nikatolewa kwa nyumba na nikarushwa kwa boot. So nirushwa kwa boot kama maiti. Ilikuwa gari dogo. Sasa hiyo matumbo yako iko nje? Nimeifunga. Immediately nilipelekwa post. Wananiforce niandike statement na ulizo maswali, but yani nasikia na huko but hakuna kitu naweza sema. So venye walitoka nje familia na askari, mimi walikuja wakaniweka ndani. Ilikuwa loud saa 3 ya morning. Believe me, nilikaa huko ndani nikiwa vyenye niko the whole day, the whole night kwa cell. Ukibleed? Yeah. So asubuhi yake mwili ilikuwa imekauka, imeganda. Unaona hata vindole haingejikuja. Mkono yangu ilikuwa inakaa hivi. Juu huku imedungwa, iko na visu, yani hakuna kitu inaweza fanya. Yani uhai ni kama iko ni kuenda naenda. But Mungu alinitumania, alituma askari. Yona tu anamulika kumejaa damu. Ni nini mlembo? Ni nini kwanza aniita mtoto? Nini huyu mtoto anafanya huku? Yeye anajaribu kumuita nimwambie kitu,
anisaidie tu, but siwezi. Kwenda akaenda kwa ofisi akaulizia huyo msichana anafanya nini huko. I think hivyo ndivyo aliulizia. Akaambiwa ati case iko na deputy OCS. Deputy OCS akakataa, akasema kesi iko na OCS. Hakugojea wafike, ilikuwa morning. Sasa ni ile time uanga wanabadilishana morning. Alinibeba hivi akaniweka kwa gari yake. Naona kwa umbali, lakini niliona tu nimeingia kwa hospitali, nikaona ni hospitali fulani. From there mimi sikujisikia tena. Nilienda in coma for 19 days. So nilijisikia after 19 days, but ni ile unajaribu uko wapi, what happened, ujisikii. After 19 days nikajipata nimeshonwa, tumbo yangu imefunikwa na bandage kubwa sana, imefunikwa hivi msalaba, siwezi inua miguu, sijui niko wapi. Niliongeleshwa mpaka nikarudisha fahamu. So after 3 days ndio nilikumbuka hata babangu anaitwa nani. So ni kutumana juu hakuna namba naweza kubuka. Kwetu ni mahali fulani kwa familia ya fulani. So kukatumaniwa, babangu na mamangu waliniona after 23 days. To make the matter worse, hiyo siku nilikuwa nakuja sasa ndio nichapwe. Kuna accident ilifanyika hapo Sagana River. Nissan mbili na sote zilianguka ndani ya mto after kugongana head on kwa mto. Ndio hakuwa anajua kama niko kwa hiyo hesabu yenye walikufa. Mama alikuwa amenitafuta mochari, wamenitafuta kwenye nilikuwa naenda clinic, kila mahali mpaka wakarelax. Sasa mahali tu atatokelezea tutashukuru kama ako uhai. Then nikitoka home mama alikuwa na insist sana anipeleke, nikakataa. Mama alikuwa anaona kichwa yangu ni kama haiko sawa. Nikamwambia sinajua hospitali. Na by sasa nitakuwa nimemaliziwa narudi tu. So after mamangu alikuja after kutoka sasa hosi, nikakaa hosi like a month. After kutoka hosi sasa ndio nikapata watu wa nini walikuja, tukaongea na wao. Sikuwa wao wanakuja kuniulizia maswali, sasa mimi nawaambia lakini sikuwa najua ni akina nani. Nikapata kuna wengine wa FIDA walikuwa wamekuja, cover wa Human Light. So case tayari shafailiwa. So tukaenda huko Kibera Road Court. Sasa after kupona, so ikakuwa mentioning. Sasa tumekuja kuingia post election 206 207. Ilikuwa 207 208 tunakuja kuingia post election, mambo ikadelay. So wakati tulienda mambo ya hearing, kumbe hao waliona mawakili wote kando. In-laws wako sasa. So si tunapatananga nao, mimi nikiwa na lawyers wenye nilipewa, tunapatananga nao wakati wa hearing. Sijui siku ya kwanza aliachiliwa na bill. Na alistakiwa attempt murder. So siku ya kwenda hearing nilifika mapema sana tukiwa na watu wangu. Niliitwa kwa ofisi peke yangu. Nikafikiria maybe wanataka kuniambia kitu poa, but huyo alisema now hakuna case. Ujue ulikuwa hapa wiki ago. Na hizi paper ni wewe ulisign na case imeisha, hakuna case. And I was like, mimi sijai kuja huku. Ujue iko hivyo na ukileta mdomo tunakuweka ndani. Yani walinipeleka mpaka nikachanganyikiwa. Kesi iliisha hivyo mpaka wa leo. Na ujui nani alisign? Sijui. Hata sikujua. But ndani yangu nikasikika tu si niko uhai. Hata kama nilikuwa na mali yangu, vitu mtu ni kutafuta utafuta. Na sasa mimi mambo na ndoa ikaisha. So nilikaa 2008, 2009, 2010. Nilikuwa nimepata job. Sasa nikachukuliwa na mama mwingine mchungaji, nilikuwa naishi kwake, akanifanyia counseling, kanipeleka kwa makansela, nikafanyiwa counseling mpaka heal, nikajikumbali, nilikuwa naishi kwake. Then from there nikaanzia job. Sasa nikapata job town, nilikuwa nafanya job town. Hiyo place nilikuwa nafanya town, kuna hoteli nilikuwa nasimamia. Nikiwa pale kuna watu wa bank walikuwa wanakuja kukula huko, wanalipa after a week every weekend. So mimi nilikuwa pande ya hesabu. Una interact na wao sana. Mpaka kwenda huko kwa bank kuchukua pesa. So nikiwa hapo ndio tulijuana na jamaa. Huyo jamaa akani approach tena.
Yani alipo ni approach, alinirudisha ni kama kurewind kila kitu ndani yangu. Huyu husband mwenye Sasa huyo tuliachana. Sasa huyu jamaa naye amekuja kuni approach, kuniambia amefurahishwa na mimi venye nafanyanga kazi, ananitaka. Alifanya ni rewind kila kitu. What happened? And I was like, unanitaka unipeleke wapi? Mimi naitwa Magi, na saanga watoto wakikufa. Nikampatia ka story mpaka I was like, naonanga ukiwa sawa ukifanya kazi, lakini bosi wako anajuanga uko na shinda ya kichwa. Juu sasa ile mambo nimemwambia, anaona kama umechizi. Yeah. So huyo alinifuata sana. Nilikuja kujua huyo jamaa amenifuata hadi kwa stage, akaingia gari next anajuanga mpaka place yenye natokanga. Amekustock mpaka nyumbani. Yeah. So ile time alikuja sasa, akakuja near me, nilimchukua nikamwambia kuja, wacha kuniambia mimi ni wasimu, kuja nikupeleke. Nilimpeleka kwa yule mama mchungaji. Ngambia huyo mama, nilikuwa namuita mama, nikamwambia mama, hebu ambia huyu mimi nilikuwa nimeolewa. Na sanga watoto wakikufa hata naweza mpeleka akaone. Na mama akaniambia hapana, unaongea sana. Okay, hiyo mambo yote amepitia anasema, lakini si kusema ati yesi pata mtoto, si kusema ati. Unaona sasa jamaa alisema, unaona huyu anaongea ukweli. It's 1 in a million. Hata kama alikuwa amefanya nini, huyu ndiye nataka. Na huyu ndiye nataka sasa. So ilikuwa ngumu kwangu kukubali ya kwamba naisaolewa tena. Nilikuwa na hofia sana, nilikuwa na hofia sana kujipata nimejirudia. Alafu phobia wanaume ilikuwa ndani yangu mingi sana. Even my own dad kumkaribia ilikuanga shida. But nikaona huyu jamaa hata alikuwa ananipigia asubuhi ananiambia Sunday ujitayarisha twende church. Huyu ndiye anajua Mungu, ni wa kanisa. Nikaona ni kama malaika amekuja. Little I didn't knew ya kwamba ni fish imevalia nini ngozi ya kondoo. Tuchukuana na huyo jamaa. Na nikaolewa, nilikuwa nifanye wedding but nikakataa. Kwa nini? Nilikataa, nikasema hapana. What if mtu atakuja kunigeuka na tumejianika? Sasa nataka ikuwe chini ya maji. Sitaki. Sitaki. Tukaoana na tukakaa na yeye. Kuingia kwa ndoa, ile kitu ikaanzia kujirudia tena. Nikapata mimba ya kwanza, ikawa ectopic pregnancy. Na ilikuwa twins. But ilijulikana na 2 months. Sasa unaona haikufikia pale 3 months ya kunini. So ikaenda ikatolewa. And I was like, nilipoolewa nilipata ectopic. Shida inaweza kuwa ni nini sasa hapa? Nikakaa mwaka ingine, nikapata mimba. Sasa nilipopata hiyo mimba nikugonjeka. Niligonjeka. Yani sikuli, sikunywi, niligonjeka. Yani mpaka watu walikuwa wanaona kama nakufa tu. Nilikonda. But nile kitu inanisumbua. What if nitapata mtoto akufe? What if nitapata mimba hii mimba itatoka? Yani unaona hata huwezi kula. Nikakaa 3 months. Nikakaa. Niko na mimba sasa, nikakaa 3 weeks. Nakula tu, nakunywa turungi morning peke yake. Unaona mkate? Akakamwisho na akakamwisho the whole day. So ikafikia press tumbo imejaa. Ni gas tu na siendangi kwa choo. Nikapelekwa hosi. Daktari akasema ya kwamba amejua shida. Si aliniwekea ndawa, ilikuwa private. Na venye niliwekewa ndawa hapa kwa vein, ikienda hivi, nilikuwa nasikia hiyo ndawa venye inaingia hivi, nikasikia imefika kwa kichwa, inateremka na miguu. Nikamwambia daktari hiyo dawa si poa. Unaona after 5 minutes, macho yangu ilikuwa imetoka kwa hii kitu yake yote imening'inia chini. Imekonoka nje. Ulimi yote imejaa, mapua imepanuka. Yani mpaka masikio imekaa hivi. Mwili yote imefura. Na ilikuwa dawa ya nini? Wakasema ati pengine walisema wamejua shida. Bwanangu akamwambia hapana, tupatieni referral bio. Kapigia daktari wangu Gaina. Tukaenda hapo hospitali Guru Nanak. Daktari akasema ni emergency. Hii ni ICU case. Kapelekwa Mpisha.
nikapelekwa ICU emergency. So hapo ndio walijua shinda ni sulfur. Ati hiyo ndio ilikuwa na sulfur mingi sana. So nilikaa tena ICU na niko na mimba. Daktari wangu namwambia, daktari niko na mimba. Anasema hapana Magi, hauna mimba kwa sababu tuliongea hautapata mimba, na wakati nataka upate mimba ni mimi nitakupatia madawa mwili ipate nguvu. Kaambia daktari niko na ball. After sasa kujisikia nikajipata nimepelekwa theater minor, nimefanywa endoscopy. Sasa endoscopy ni kutoa ile uchafu yote iko kwa tumbo juu sikulangi, so hakuna kitu ya kupush itoke. So ile chakula yote ilikuanga kwa tumbo imekuwa mawe. Juu inavaa kupushiwa na kitu yenye unakula ndio itoke. So tumbo yangu ilikuwa imebeba uchafu for 3 weeks. Daktari akaniambia kama ungekuwa na ball ufanywe endoscopy, mtoto angetoka tu. Ndio nifanywe endoscopy na edema. So akaniambia ingetoka tu yote pamoja. Ambia daktari niko na ball na nilipimwa 3 months anko. Daktari akasema Magi, tunataka kudischarge. Mambo na ball imetoka wapi? Daktari, nifanyie scan. Mpaka akajam. Akaniandikia request form ya scan bio, nikapelekwa na nurse. Ikatoka 4 months 3 weeks. Sasa daktari ni kuanzia sasa akaniadmit upya. Wanipe dawa kuzuia mtoto hilo mambo yote nimefanyiwa asikuwa affected. Tena nikalaswa huko wiki nyingine 2 nikifanyiwa madawa ya kureverse dawa zote. Yaani life yangu nikiwa na hiyo mimba ilikuanga hospitali wiki 2, nyumbani siku 3, hospitali wiki zingine 3, mpaka ikafikia daktari akasema wacha nikae hosi. Ina attempt kutoka mara force labor sijui nini. After 8 months ndio nilipelekwa nikapate mtoto. Nilipatwa tu na force labor hivi pap. Nikapelekwa nikafanyiwa na daktari alikuwa amesema nisirebe hata siku moja. Juu nikipatwa na labor nita rupture inside. Juu unaona hizi CS ni mingi sana nimefanyiwa pali pamoja. So nilienda nikapata mtoi. And I was shocked kuamka kutoka theater. Nasikia mtoto wanamwekanga hapa katikati ya miguu. Mtoto analia hapa katikati ya miguu yangu. And I was like, ni mtoto wa nani? Magi, ni mtoto wako. Kwa nini umemweka hapo? Anawekango hapo. Hapana. Mimi watoto wangu nikisawa napelekango nursery juu wanakufanga. Sasa nataka mtoto wangu akufia hapa kwa miguu. Daktari akasema nidungwe sindano, nilale kidogo, niamke nikiwa sawa. Nilipoamka nikamwambia nitoleeni huyu mtoto hapa. Watoto wangu wanapelekango wapi? Nursery. Sasa unaona sasa niko na ile case summary sina wachango kwa file. So wanasoma wanaona yenyewe ni ukweli, lakini huyu mtoto hana shinda apelekwe nursery. Sasa daktari tulisubuana sana mpaka akaniambia nionyeshe mtoto. Kale katoto naambia unyonyeshe, mtoto wangu alikuwa na kama alikuwa mrefu sana ni kama ile bailo ilikuwa inaitwa Speedo. Na akona kila kitu. Kalikuwa hivi. Na kakona kila kitu na kanalia sana. Alikuwa 1 point. Na apelekwe nursery. Daktari akaniambia mtoto wako sawa. Hata ni siku 3 tu muende home. So niko na denial, lakini juu daktari ananiadafu ni mimi nikikaangalia naona ni kama kako sawa. Juu wala napelekanga kwa nursery wanapumuanga vibaya. Yaani nilikakubali tu pole pole. After 3 days nikaambia mtoto tunataka kuandikia vitu senye tunataka. Na kama utanunua hizo vitu utoke hospitali. Juu mtoto ni mdogo sana. Huyu mtoto anataka akaviwe na kitu ni kitu uren kabisa. So bwanangu aliandikiwa, akaenda Billboard akanunua hizo vitu. Ile mtoto kakiwekwa hapo ndani katatolewa kakichenjiwa. Tukanunua, tukapewa ruhusa, tukaenda home. So mimi nilikuwa na mtoto, unaona mtoto kuna ile style analalanga ni kama hapumui, ni kama bio. Mtoto anakufa. Yaani nilikaa na huyo mtoto 1 month, niliamini mtoto wangu akufi 1 month. As we talk ndio huyo mkubwa wako 13 years, anaelekea 14. Sasa nikawa na ile moyo ya kwamba
ninaweza saa hata mwingine na akue. So kwa akili yangu kabla daktari haja change mind, huyu mtoto akiwa na miaka 2 mimi nashika mimba, whether daktari anataka ama hataki, atajua venye atafanya na hisi scar. Si huyu nimesaa na ijalapcha, juu Precious ni number 9, huyo mkubwa ni number 9. Juu miscarriages na watoto wenye wamepass ni 12. So Precious huyo mkubwa ni number 9. Hebu ngoja. Tumezika wangapi? Tumezika watoto 4. Na sasa miscarriage. Miscarriage 3. Nimekuja nimepata ectopic 2. Hii sasa hiyo iko hapo sasa tumehesabu hiyo iko pale kwa hizo mimba zote, miscarriages and CS. There hizo huko silikuwa 7. Huko nikakuja nikapata ectopic pregnancy ikatolewa ya 8. So huyu first born ni number 9. Sasa nimepata mimba nyingine, sasa ndio nilee watoto wakiwa 2. So sitaki advice ya daktari, ni mimi na Mungu wangu. So mimi nitakuja kwako daktari nikiwa na ball. Sitaki discourage, huwezi pata, utalapcha. Kama siku lapcha number 9, si lapchi mimi. Na ikafikia hapo. So kupata mimba, that time nikakosa msichana wa job. Sister yangu akakuja. Alikuwa ametoka kwa bwanake. So nikamwambia utakuwa unanisaidia mpaka job. Kuna job nilikuwa nimeweka. So nikatrustia sister yangu. Ikiwa tu katika hiyo harakati kukakosekana pesa kwa job. Tukiulizana pesa na sister yangu, sijui nini iliendelea. Ni kama alipigia bwanangu simu. So bwanangu akuja kwa nyumba alikuja akiwa violent. Tulijibishana hapo juu ya sister yangu na akanichapa. Bwanako akakuchapa? Na sister yako ndo amekushtaki kwake? Aliponichapa nilishtuka juu unaona kama ushaipitia kitu alafu kitu kingine ifanyike, yani inainuanga ile kitu iko ndani. Yani ni kama maji safi yenye umeweka mahali ilikee, alafu upatwe na kitu, ukimwagilia maji ingine si inachibuka mpaka ile mchanga ya ndani. So kama ushaipitia kitu alafu upatane na kitu kingine ya kukushtua, inatoanga ile kitu kingine yote iko ndani. So nilishtuka sana. Na hiyo mshtuko iliniletea shida. Kwa sababu bwanangu alikuwa na attachment, alikuwanga student. Akatumwa sijui na wapi. Vyenye alienda, so mimi na relax. Sasa hiyo nimesema mpaka dadangu aende, mimi nitakaa peke yangu na mtoto wangu. Nitajua venye nitafanya na job. After 3 days, kuamka asubuhi nateuka. Yani si kama ile kutoa hewa mbaya, yani nateuka kama kitu nitakwambia ni kitu mbaya sana inatoka ndani. Then tumbo nasikia. Alafu niko like si nilikuwa nasikia mtoto. Kwa nini simsikii? Ndio after 3 days nilishtuka nikapelekwa hosi, nikaita my mother in law. Kunipeleka hosi, daktari alisema ati yenyewe uko na mimba lakini huyo mtoto ilikuwa 5 months. Ni kama yuko uhai. Nikapigwa scan nyingine ikasemekana mtoto alikufa 3 days ago. So ile mshtuko ya vita ndio ili affect mtoto wangu. Nikapelekwa theater. Mtoto akatolewa. Huyo naye akapotea hivyo. Sasa hiyo ni number 10. Nilipata mimba nyingine number 11. Nilipopata ikiwa 8 month nikapata force labor. Nikapelekwa na nikafanywa upasuaji. Huyo mtoto akapelekwa nursery. Mimi sikumuona. Juu alipopelekwa nursery, venye nilirudi kuulizia mtoto sasa after kutoka, niliambiwa Magi, we are very sorry. Tulijaribu lakini huyo mtoto alikuwa na shida, ilitushida. Hapana, acha nikurudishe nyuma kidogo. Nikiwa pale after sister yangu kwenda, kama inisi ndio kalikuja. Naye my sister in law alikuwa Saudia job. So alikuja kwangu nikamuaccommodate. Tuko na kama inisi na yeye. So mimi nikaandikiwa bed rest, mimba ni dogo nikaandikiwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest alafu nikapatikana ni kama niko na hii
niko na pressure, mtu anapatanga eclampsia ya mimba. So wakasema ati nikuwe bed rest. So siku moja nikitoka hivi nikuingia kwa room, nikirudi nikakasini kangu akaambia my sister in law Kanis, akaambia my sister in law, we nafurahia venye mama Presi ako na Presi. We si Mungu amsaidie apate wawili. So nilipoenda mimi kulala, story ni kama iliendelea juu nilipata ikiwa sasa vice versa. Kumbe story iliendelea, wanaambiana ya kwamba we kwa nini umesema ati mama Presi at least apate watoto wawili? Kai, kwani ujui alikuanga ameolewa? Anapatanga watoto wanakuwa. Kai amesika watoto. Huyu mtoto ni wetu na Mungu waki. Aki kako innocent. Naye my sister in law akoiga kujua. Alafu akafikisia mother in law. Hii story yangu kukua nilikuwa nimeolewa ilikuwa between I and my husband. My husband alikuwa anajua mamake, alisema ya kwamba mamake asijue. Unaona sasa venye my sister in law alinjua historia yangu, alienda akashare na familia. So my mother-in-law was like, kumbe kijana yangu alioa mtu mwenye alikuwa ameolewa. So alitumia ile jina ya Kikuyu. Kijana wangu asioa Gishogokio. Sasa si niko na ball. So ikawa ni kama trap. In case apate huyu mtoto akufe, ndivyo hiyo time ndio tutamuinukia. Na utakubali kijana yetu awe mtu ako na complications. So venye huyu mtoto alikufa, si walinjua mimi niliachwa hospitali na mtoto wangu. Na kama kuna mtoto huwa ananiuma ni huyo. Juu sijui maiti yake ilienda wapi, sijui kulienda aje. Hata iliulisika unajua you are done sasa. So sijui. After kungangana na kutoka hospitali, sasa bwanangu amespoiliwa mind. Hata kama akona haja na mimi, amespoiliwa kabisa to an extent, hakuna vile anaweza jidefend. Then alikuanga mommy's boy. Unaona anakontroliwa na wasasi, so hakuna kitu angefanya. Hiyo tu time tukiwa tunasubuana hapo, akapata transfer, aende job Mombasa. Sasa nimeachwa. Hiyo time nikiwa hosi, tulikuwa na job. Tulikuwa tumeanzia tu kitu kidogo, ikaenea, Mungu atakatubariki. Tulikuwa yani stable. Nikiwa hosi nikapata job yangu ya kwanza, juu ilikuwa job mingi but iko different places. Imepatiwa bladhake. Na huyu sister yake alitoka Saudi, ati kuna wakati gari yetu ilikuanga na accident, kuna pesa alikuwa amempatia. So naye amepewa job moja. Unaona sasa ni kama nimerushwa nje. So ile kukaa tu kwa nyumba nipone, naye amepatiwa transfer, ameenda job Bali. Niko tu kwa nyumba sijui ni aje. So nikiwa pale ikasemekana hata msichana hakuna pesa ya kulipa msichana wa job. Wenye alitoka Mombasa akakuja, alikuja akiwa mtu mwingine amebadilika. Akaniambia yeye haja yake ni mtoto tu. Tukasubuana hapo, tukaona huyu mahali tutafikishana huyu atanichapa na mimi sitaki kuchapwa. Juu mimi yangu ilikuwa ni kunyamaza tu. So hiyo kunyamaza ilikuanga shida kwake. Ati na muigino na mdharau. So mimi venye alienda Mombasa na mimi nilitoka nikaenda kwa aunti yangu Pipeline. Nikamuelezea venye mambo iko. Kumbe hii kwenda kwa aunti yangu ni shida. Hapo ndio makosa nilitafutiwa. Walisema mtu akikosana na bwanake, walisema ati mtu akikosana na bwanake uenda kwao ama kwa mother-in-law. Huko kwenye nilienda hawanjui. Tulikuja na aunti yangu hiyo siku juu ni simu nilipigiwa, akasema ati nikuje. Nikaitwa, so nilikuwa nafikiria tunaenda tukae chini tuongee shinda itatuliwe, but sikujua nimeitwa. So nilikuja na aunti yangu na sister yangu. Ule mwenye alikuwa amekushtaki? Alikuwa kwa aunti. So venye tulikuja, wakasema ya kwamba mtu yuko sana na bwanake anaendanga kwao. Kwenye nilienda kama si usherati nilikuwa wapi. Sasa mtu anaambiwa ni usherati, hata kupona hajapona. So mimi nilikuja nikapata vitu zangu zimetengwa, mother-in-law wako, father-in-law mdogo wako, father-in-law lila wako, brother yake, sister yake wako.
wakasema baba Madhainiro ndiye alichukua simu akapigia mamangu akamwambia ndoa yao na watu wa Kirinyaga imefikia hapo, wakuja wachukue msichana wao. Na Madhainiro akapigia babangu akamwambia the same thing. Sasa hapo ndio niliona ni serious. Madhainiro aliingia kwangu kitchen, akanitolea sufuria 3, vikombe 3. Sufuria alinipea 2 ya ugali na ya mboga. Vikombe 3, sahani 3, vijiko 3. Na akasema hiyo inanitosha. Juu hata mtoto sitabeba damu yao aiendangi mahali. Walitoa kila kitu, lori ikakuja wakatoa kila kitu kwa nyumba. Vitu mingi, nyumba kubwa. Sio bwana Kila kitu. Ako hapo. Si familia imeamua wewe ongea. Nguo yangu hasa aliniita huko ndani akanitolea nguo kwa handrobe akisifunga na mabeddings. Sikatolewa nje, wao wakaenda wakaniacha. Ilikuwa gated community. So wakitoka pale, ichungulie hiyo gari mpaka ikaenda juu ya mtoto. Father-in-law mdogo ndiye alitoka akakuja, akanipatia 700, akaniambia 7000, akaniambia hivyo umefanyiwa si poa, bebesha hizo vitu unjue mahali utaweka. Sasa vitu mingi ni manguo tu na kitanda moja ile ilikuwa ya mtoi. Na hizi zingine ni tusahani uto nilipewa na wakaenda. Ndoa yangu ilifika hapo. So after kukaa siku kadhaa ndio nilienda kwa Children's Light. Nikaenda wakaitwa, hivyo ndivyo nilirudishiwa mtoto wangu. Nikakaa na mtoto wangu. So after kukaa sasa niko na denial. Ulikuwa umekaa vizuri, ulikuwa na job, sasa umeanzia 0, hakuna kitu uko nayo. Wacha depression inigonge. Wacha niwekewe kwa madawa ya depression, hiyo inaitwa Midras. Wacha nikunywe Midras ndio nipate kulala. Nikiwa tuko hiyo harakati ndio nilipata job sasa mahali niajiriwe. Kapata job, nikiendelea na ile job, the more nafanya, the more naumia. Unaona hizo CS ni mob sana. The more nafanya, the more naumia. The more nafanya, the more naumia. Ndio nikapata niko na bleeding haiishi. Kwenda hosi wakasema fanyiwe scan. Kufanya scan wakasema fallopian tube yenye imebaki imegonjeka. Iko na ovarian cyst, then kwa uterus niko na fibroids 2.5 kg. So inafaa itolewe. Sasa nikaingia kwa process ya matibabu. Nilikuwa mama harusi wakasema juu hizi CS mingi hawezi ni operate niende Kenyatta. Kwenda Kenyatta ndio walinifanyia, nikatayarishwa sasa kuingia theater the next day na nikapelekwa hadi theater. Nikiwa theater nilikuwa na leak damu mingi sana. Na hii mguu ilikuwa imefura, yani mpaka nikijikuna inatoka ngozi tu. Wakasema ati uterus juu mimi ni wa fallopian tube moja imehang, imelalia wall ya nerves. So hapo kuna kidoda na hiyo kidoda haiko poa. Juu inakaa hapo ndani ni kama inaweza kuwa cancerous hapo ndani. So ni operatiwe haraka emergency kabla haijakuwa cancer. Kupelekwa theater, yule daktari nilipata theater wanasema, sasa unaona nilikuwa na experience ya theater. Kuna time nilifanyiwa hiyo wanaitanga euthanasia, unadungwa kwa mgongo. So yangu haigandishi huku. Ina reversing inakuja kwa kichwa. So walienda kukata, nikasikia uchungu. Maana sasa ilibidi wanifunike hiyo kufunika nigandishwe mwili yote. So daktari akasema niwekewe euthanasia, nikamwambia euthanasia wanga ina reverse. So aliangalia akasema, and you look familiar. Akaangalia file, Margaret, nimekufanyia operation 3 hapa. Alikuwa anaitwa Dr. Mshalo. 3. Ni wewe natoa uterus. Sasa ilisemekana uterus itolewe, hapana. Alisema nivalishwe, nirudishwe kwa ward, anakuja. After alimalizana na theater alikuja kwa ward. Akaniuliza mbona uli sign utolewe uterus. Si daktari walisema iko na shida. Na inaanza kukua cancerous sijui nini. Sasa sikuwa na option tu. Nilisign tu. Hapana, utatolewa uterus. Kuja unione clinic huko Doctor's Plaza, nikaririsiwa na dawa. After 2 weeks nikampata Doctor's Plaza, nikamuona akasema hapana.
lazima upate mtoto. Tutoe nini? Uponye kidonda ukiwa na mtoto. Failure to that, mimi huyo daktari alinitibu for 6 months mpaka ile nini can drain fibroids. Yani hata kama ningeenda bila pesa, daktari lazima angenitibu nitafute pesa baadaye. Na alinisaidia sana. From there, after kupona 6 months, wakasema kale cyst kalikuanga kwa fallopian tube kameanza kukauka, which is very dangerous. Juu sasa ako kupata ile infection ya kukua cancer ni rahisi sana. So unavaa ibustiwe ifure kitena kidogo. Juu ikikauka itabidi tu atoe uterus. Sasa nikawekwa kwa madawa ingine. After 3 months tena ndio daktari alisema sasa njivi yenye nitafanya navaa nipate ball. Hormones za mimba huwa zinafanya hiyo kitu ishrink. So the more ina shrink itafikisha wakati wa kujifungua. Nikijifungua sasa ndio watarekebisha kila kitu. Na if itaonekana nini iko na shida hapo ndio itatolewa, but sitaponya kidonda na si mtoto nimebaki nayo. And I was like sasa hapa ni mimi na Mungu wangu. Mimi siko kwa relationship yoyote, mimi sina bwanangu. Imagine akili ilipiga tu bwanangu. Nikampigia simu. Aliongea sana. Aliniuliza kama yeye ndiye daktari. Ama huyo daktari anipatia mawaidha yeye ana, yani aliongea mambo baya. So the more naenda clinic, the more daktari ana insist nipate mtoto. The more naenda clinic mpaka ikafikia mahali akakasirika akaniambia, Maki, unajipenda? Unataka kuishi maisha yako yote na mandawa? Umepata kansa sijui umepata nini? Wewe hujui venye unakaa ndani. Magi nimekupatia only 2 months. Ukikuja hapa ukue na ball, utakuwa umenisaidia sana. Nilijaribu venye nitaweza. Sema nipatie hiyo mandawa yote ya kufanya mwili kuwe na joto kila kitu, chlomid hizo zote. So venye nilirudi kwa daktari nilirudi nikiwa na ball. Ball imetoka wapi? Nimepata ball. Kaenda nikamwambia daktari niko na ball. Akafurahia sana. So akareduce madawa. Ilikuwa tu Mungu. After 3 months kufanyiwa scan napata ni twins. A boy and a girl. Tulienda safari na daktari hadi kafikia mahali ya kupata watoi. Tukafanyiwa sasa CS ingine ya 12. Yani nikafanywa sasa hiyo si ya 12, hiyo ni mimba ya 12 Juu CS sote ni 10. Kafanyiwa sasa CS. Nikatoka na watoto sasa. Kamoja nilikapata kakiwa alibaya sana, lakini huyu mwingine alifight sana. Kakijana nilikapata kakiwa alibaya sana after kujisikia. Na after 1 day ndio tulipata kakijana kamepass. So huyu mwingine huyu alifight. As we talk sasa anaelekea 8 years. Wow. Anaitwa Hope. So ikawa sasa ni safari ya kulea. Job mahali nilikuwa nafanya nimeachishwa job. Hii duration yote ya hosi nyumba iko na arrears. Stress wacha inigonge na mtoto. But I thank God alinisaidia na nikatomboa that nini. But shinda sasa ilikuja kutokea pressure. Daktari amejaribu kucontrol pressure, I stabilize. Sasa si wameniweka kwa madawa. Nilikuwa nimeanza kukunywa madawa nikaachishwa. Nikakunywa tena nikaachishwa ati na stabilize. So this time loud ilienda ikakataa. Ilipokataa nikawa sasa ni mimi na madawa. Nikiambiwa niache inaniangusha. So daktari akasema nifanyiwe hizo test wanafanyanga ndio wakaona ya kwamba imekuwa ni kama yani pressure imekuwa secondary, imefika secondary stage. Yes controlika not unless niishi na madawa siku zangu zote. So nikawekwa kwa madawa. So nimekuwa nikikunywa madawa ya pressure all that long Makasai. So kuna time naendanga na kunywa nikikunywa inakataa. Tuseme sasa ni kama dawa umekunywa for 6 months imeresist. Inavaa ubadilishiwe. Upewe dawa zingine sasa. Either iko na nguvu zaidi ama iko chini
icontrol damu. That time ikaenda ikapita. Nikaanguka. Kuanguka nikajipata niko na mild stroke. Kama napatwa na mild stroke na nikatimbiwa, but iliniangusha kwa bafu, nikafujika hii mkono. Jumari nilijisikia mimi nilipata mkono huku kuko huku ime twist na huku kumefura sana, nilipasuka hizi vidole mbili hivi. Kupelekwa hosi, nilifungwa mkono, hawaku notice kuna shida nimepata. So nikiwa tu na ile plaster, mimi unaona vile unasikianga dizziness. Nilikuwa nasikia dizziness, nafikiria ni pressure. So na mesa ndawa ama juu kuna kitu ndani hata nikipimo pressure haishuki. So one day tukaenda baba ya friend yangu na huku Moro. Ukiwa huko muscle pull. Ilikuwa first time kushikwa na muscle pull. Inanishika hii mguu, ikiachilia ni ikaenda mahali ikakata brada. Hiyo muscle pull ikakata brada ikaachilia ikaparalyze. So niliparalyze na ndani. So kufika venye tulifika huku, kaambiwa nipeleke hosi. That time nilikuwa naishi huko Kasa. Kupelekwa hosi, daktari anasema anaona kuna shida, but kesho morning nipelekwe hosi kubwa. Si nilipewa tu dawa nikalala. Watu walikuwa home, ilikuwa holiday. Nikiwa kwa nyumba nikasikia hapana kwa bed iko wet. Nashindwa kwa nimekojoa kwa kitanda ama ni nini. Sasa muscle pulls imeisha after nilidungwa ile shindano hosi. Kitanda ni wet. Kwenda kuangalia ni nini? Kwenda kuamka, naamka huku miguu hata imove. Kumbe nimeparalyze. Niliparalyze kutoka hapa kurudi chini mpaka miguu. Kuitana nimefunga hadi na kufuli. Kabla wakate mlango ilikuwa saa 5, walikata saa 7. Nikupelekwa hosi. Ni drips na nini, miguu haisongi. Nilikuwa nadungwa na shindano hivi chini inatokea juu na siwezi sikia. Kapelekwa Kenyatta, wakasema hiyo ni ICU case na hakuna kitanda. Kaletwa hapa KU. Nilikaa KU for 3 months. Yenyewe walinisaidia, walinitibu na kutumia dawa za nerves na hiyo matherapy mpaka nikaamka. Sasa after kuanza kutembea ni bill. Nilikuwa na job saa hiyo nilikuwa nafanya na nilikuwa nimeweka job. So that time ilibidi niuse kila kitu tukirie bill. After kutoka KU sasa sini therapy. Sasa hapo ndio nitoka Kasarani nikakuja hapa. At least niwe nikienda therapy wapi. Sasa ndio niko na mwaka na miezi 4 kutoka nianze kutembea tena. Nitembea na wheelchair for 3 months. But ile pressure ikawa iishi. Pressure yani inanishika. Nikikaa kidogo inanishika. So daktari wakataka kujua kwa nini hii pressure ishukangi. Na unatumia madawa. Dawa zina resist haraka sana. After 1 month inakataa. Ni nini shida? Wakaenda wakapata after kufanyiwa nililala nikaamka kama hata kama mkono haisongi, mguu haisongi, kumbe ni stroke inanigonga tena. Nilipelekwa level 5 akasema ati ni stroke inanishika na nifanyiwe sasa picha ya kichwa na roho wajue shida iko wapi. Nilipofanyiwa so echo na hiyo ingine ya roho, wakapata roho ni kubwa zaidi. Imefura, pressure yote imejaa kwa roho. Wakasema niko na cardiomegaly, nafaa kwenda kuona cardiologist. So wakanirifaa Kenyatta. So nilikuwa naenda Kenyatta mpaka ikafikia kuna dili kubwa sana na bado siponi. Ikanishika sasa February this year. So hiyo shida venye ilishika February nikalaswa Kiambu. Kiambu akasema daktari tu ni Mungu alimtumia akasema nifanyiwe test iko hapo inaitwa FT4 wajue kama hiyo kitu anafikiria. Daktari alikuwa anasema uko na shingo nono. Na mimi nafikiria mimi sijaisikia nini shinda. Daktari ndiye alifanya ni notice on nowadays niko na base. Kwa nini inatoka wapi? Kufanyia hiyo test wakapata ni thyroid grade na iko juu. Ni goiter. Na ime-expand to an extent siwezi kunywa madawa.
lazima ifanywe nini? Itolewe. But kwanza wamalize hii pressure yote iko kwa roho. Juu siwezi fanywa upasuaji kama roho ni kubwa hivyo, lazima roho ipungue. So nikabadilishwa madawa yote ya pressure na nikawekwa kwa madawa za roho sasa. Yenye natumianga hadi leo asubuhi nilikuwa nimemeza. So tukiwa tu kwa hiyo process ya roho, unaona ngoita bado ina nini juu sikunywi dawa. Ikafikia praise, sasa ni kujisahau. Kabisa, sitakula, sitakunywa, sitaoga, yani nimejisahau. Not unless mtoto wangu anotice, "Mom, na hujakula kitu wewe." Ndio nakumbuka sikukula. Kumbe hiyo kitu imeenda ikaharibu, thyroid imeharibu biosystem. So mahali bio inatokanga imekuwa affected, haimwagi bio ya kutosha. So hata ile kitu kidogo nimekula kusiagika ni shida. Sasa juu ikikataa kusiagika, unaona hakuna njaa. So ikafikia mahali nimekaa 9 days siendi kwa choo. Niliamka tumbo ikifika hapo. Kapelekwa KU. Ndio wakasema ni kama hiyo kitu inaendelea kuniaffect. Na mahali imefikia imekuwa ina threaten life. Juu sasa imefikia bones, kukua moto huku kwa joint, ayumi ni kukua tu moto. Alafu sasa imeaffect bio, haimwagiki, so inavaa itolewe sasa. Si ndio wakasema nifanywe picha za roho tena. Kufanywa picha za roho sikatoka ya kwamba roho si baya sana na isafanywa operation, But unaona hii story ni hospitali ine doubt. Kutoka February hakuna pesa. So wakasema approximately nitafute 188 nifanyiwe hiyo operation watoe hii thyroid ndio wajaribu kustabilize hiyo pressure yenye inaenda ina affect nini roho. Juu alisema hii ndio inapandisha kila kitu hiyo thyroid. So imefikia press na esarara niamke kama nimejaa pofu kwa mdomo. Juu nikilala na left ina block, iko kubwa. Unaona mahali iko inafinya air valve. So nikilala na left inafinya, unaona sasa umelala mahali nitajisikia najipata nimejaa pofu kwa mdomo, yani natoka mpaka nje na ni usiku kutafuta nini? Hewa. So hiyo ndio ile kitu na battle nayo sahi. But pressure tu na hiyo thyroid, but I'm doing okay. Yeah. Ukiona watoto wako sahi wenye walisurvive hadi hapo wamefika, una feeling aje? Yani ile kitu nipe furaha, yani okay. Unaona kwa hii life unakaa kila mtu anatamani nyumba poa, maisha poa. Yani hiyo tu mimi kwangu hiyo sinanga issue nayo. But ile kitu mimi wanga inanipea furaha kwa maisha yangu ni watoto wangu. Juu nilikuwa na mali sana, nilikuwa na gari mpaka na life kila kitu, mpaka dere wangu walikuanga tu kando hapo. But sikuwa na happiness ya watoto. Hata nikiwa na hiyo pesa yote, mwishowe nilikuwa tu naenda hospitali kutafuta nini? Matibabu ili nipate mtoto. So mimi watoto wangu ndio raha yangu yote. Ukitaka kunimaliza tu usa mtoto wangu. Magi sahi unaweza feel kama haungekuwa kwa abusive marriages, your life na especially your health ingekuwa different? Yes, ingekuwa different kwa sababu kama singepitia hiyo mambo yote nilipitia. Unaona hiyo mambo yote nilipitia inaenda ina pile kwa mind. Ina pile, mwisho inakuja inakuwa shida. Juu sana sana depression ni mawazo. Umefikiria sana, umeenda to a next mile, unajipata umepata hiyo depression. Si nimekwambia nimekuwa na depression na hata saa hii sikosangi midnights kwa nyumba. Juu nikikosa usingizi mara 2 lazima nimese, si ndio? So kama singepitia ile shinda nilipitia, juu unaona watoto wamekufa, hakuna mtu anakuelewa, ndoa imeisha, unajishikilia ingine. Okay, mimi ni wale watu wanapenda ndoa, yani I can do kila kitu. Unaona nilijitolea mpaka mimi kufa. Juu hiyo operation mingi sana in the name of kusave marriage yangu, but haikuwork. Hiyo kitu inaacha mark kwangu, si ndio? Nikipata ingine bado inakuja inaongezea wapi? So ile time ita burst inaacha shida. Like now I'm suffering hiyo high blood pressure yenye inatiriga roho.
high blood pressure ndio imefanya hiyo hormones sa thyroid sipande. Unaona? So kama singepitia ile abusive, sasa mimi singekuwa na hiyo shida. Yeah. Na kwa sahi, maybe just to ask this question, does the dad to your kids take care of the kids? No. Na ujai mtafuta tena? Ni mimi tu na watoto wangu juu ndipo ulisiwa kwanza huyu firstborn pale kwa Children's Light. Nataka aje, mimi nilisema kama mtoto juu ako na haja na mtoto, lakini kama mtoto ndio atafanya maisha yangu ikue hatarini, mimi aniachie nilee mtoto wangu vile tu nitaweza. Mtoto akifikisha 18 years, akisikia tu ako na baba na sitamkataza, mimi ataenda. But kama hajafikia wakati wa kukua 18 years, mimi nilisema wacha nilee mtoto wangu. Kama atasikia tu kama baba atamsaidia, well and good. Sitapinga. But ni kama hakuwa na ile mwito wa kukua baba juu hajaisimamisha mtoto wake kitu hata moja. Yeah. Wow. Kwa sahi, maybe kuna mtu ako kwa ndoa na anapitia, maybe anachapwa ama any other kind of abuse. Unaweza mwambia nini? Sasa unaona ile kitu sasa anasema ni kwamba kama ndoa ni abusive, ni ya nini unashinda hapo ukijisukumia mambo? Unaona kama from the word go, ningejua nitakuja kupitia hayo mambo yote, ningeachana na ndoa. Kwa sababu mimi nasafa juu ya ndoa. Kitu nilishikilia kwa miaka mingi na haikusimama. So ningejua tu from first year ya kwamba niko kwa hii ndoa na itamake hata nifanye nini, ningetoka. So mimi ile kitu naambia watu nowadays kosa ni kubaya sana. Unajipata umejifinyilia mahali, yani ni kama roho ya kuana ama roho ya kuumisana, ni kama iko karibu sana hapa kwa macho. Anytime ukikosana na mtu anakuambia, then unaona ukisikia mtu anakuambia ya kwamba na wakati siku itafika wewe nitakufanyia kitu. Kwa nini ukae mpaka hiyo wakati ungoje hiyo kitu ifanyike? Si utoke. Mimi sipiganangi na marriage works. Hiyo sinanga shida nayo. Ndoa ina work. Lakini kama uko kwa ndoa abusive, mimi naambianga mtu toka tu. Juu utakaa hapo ukufe. Mimi ni Mungu alikataa na mimi. In the name of kurudi, sasa ile kitu si mtoto nilikuwa narudia jasho yangu. I'm very young, nimepoteza kila kitu, lakini wacha tu niende tu, at least nibaki na job yangu. Ningekufa na hiyo kasi, sasa siko kwa hiyo job. So mimi ningekufa job juu si mtoto. Nowadays watu wanaulizana mambo mingi sana, si mtoto, si job, si chakula, yani kitu kidogo tu hivi unapata uhai imeenda. Sasa ukienda ujue wewe umeenda na utawahi rudi. Badala ya kungojea uende, just step out. Wow. Sahi Magi, tuna look forward kusikia Magi kwa ndoa nyingine, ama hivyo ndo ushamaliza stories za marriage na mapenzi imeshaisha hivyo? Unajua mambo ya Mungu ni mingi sana. Na mimi nakwambia kwamba marriage works. Na si na kila mtu. Hapana. Hata Biblia inatuambianga ya kwamba kuna kuanguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hadi mara ya ngapi? I think nimeanguka mara 2 peke yake. Umebakisha 5. Kuna ingine 5. Kama kuna mpango ya Mungu amepanga kitu kama hiyo, hata nifanye nini itatimia tu. Na kama Mungu hajapanga haitatimia. So what I normally say, let the will of God be done. Amen. Yeah. Wow. Asante kwa kushare story yako. It is very sad, of course, but we thank God that we have you now. You are healthy, you are alive, and we pray that utapona, hata hizo surgeries zitakuwa successful, uweze kulea watoto wako. Now looking at that camera, unaweza tuambia mtu anaweza taka kukupata ama mtu anataka kuongea na wewe, anaweza kupata wapi? Okay. Kwa mtandao najiita Magi Hope Davis. Watu wengi wanauliza sana Hope imetoka wapi? Magi unaitwa Margaret wa Job, majina imetoka wapi? Naitwa Magi is my name. Hope ni my girl, kwa sababu mimi ni mtu ameishi na hope ndani yangu. Ile mambo yote inaonekana ni kama yesi tendeka, kwangu inaweza tendeka. So hiyo jina Hope kwangu ni ya maana sana. Davis ni babangu.
anaitwa David. So kwa mtandao nikashikanisha najiitanga Maggie Hope Davis. Kwa kila mahali TikTok, kila mahali ya mtandao najiitanga Maggie Hope Davis. Na yule mtu anaweza kuwa anataka kunifikia kwa njia moja au nyingine, anaweza taka kusimama na mimi kwa sababu I'm planning, sina pesa but I'm planning. January nitafanywa hiyo upasuaji kulingana na maidi yangu na ile kitu imepangwa huwa inatimia kwa mapenzi ya Mungu. Yule mtu anaweza taka kusimama na mimi, at least anisaidie, nataka 180 approximately 180 to 200 nifanywe upasuaji at least niweze kulea watoto wangu. I'm the first born. Kuna kitu sijakwambia, mimi ndio first born kwetu. Mimi ndio nilikuwa wela patinesa saidia watoto wetu na mama yangu. My second born, our second born ni kijana. Sasa ako jela for 5 years. Huyo ndio tungeshikiriana naye at least tusaidie nini. My sister ako pale nyumbani na watoto wake. So hakuna mahali sasa tunaweza sema usaidizi itatoka kwa njia ya njia nyingine, not unless nisimame nijaribu venye tu itawezekana juu ya maisha tu ya watoto wangu, nothing much. Yule mtu anaweza taka kunisaidia, namba yangu ni 0704 474 995. Rudia tena. 0704 474 995. Itatoka Margaret wa Jobi. Okay. Asante. Karibu. Ni hivyo sasa. Ni hivyo nimemalizia. Asante kwa kushare story yako na tuna hope pia Wakenya wakiona watakusaidia venye watawezeshwa na Mungu, si ndio? Wabarikiwe sana in advance kwa sababu najua Wakenya wako na wanashikilianga mtu. Mungu awabariki sana kabla wajafanya na hata wakifanya wasidi tukubarikiwa. Amen. Amen. And to you, our lovely viewer, thank you for staying with us up to this point of this episode. We hope that you have taken a thing or two, and her number will be on the pinned comment below. If you want to reach her, if you want to assist her, please do so via the number that is going to be provided on your screen. Thank you for watching, and until next time, my name is Njeri Mercy. Keep it tuko.